Ashad. Little ladies like me, you lonely like. Buenas, buenas tardes. Como Gina Machado es Nicola Tristan. Lady Rolly, yellow Rolly, Rolly down there. Let's go once more. My name is Selena Abu. I have a tattoo. If Kantai, Atai, Atai, why Kantai, like Kantai, Kantai, Atai? Let's go again. My name is Besen Zatu. I have a tattoo. Susie Shadu. I saw Susie sitting in a shoe shop. Where she shall she sit? And where she sit? She shall. Let's go again. My name is Jason Gloria. I have a dentist. If one doctor, another doctor, then which doctor is the doctor? Then. Good again. My name is Karen again. I have a dentist. God bless my bad money, my man, man. Then. My name is Doctor Snegesa. I have a dentist. If a mathematician can mathematize mathematics mathematically, how can you mathematize mathematics like a mathematician? Thank you. Let's go once more. My name is Dr. Simejuma from Dogari Central. I have a dentist. Give a papa a cup of proper coffee in a copper coffee cup. Thank you. Let's go again. My name is Anjala Antabu. I have a dentist. She said by decision. Let's go. My name is Richard and I have a dentist. Man made money and man made money. Vanessa, Steve, sisi wanazale, toge tomoreni church. Nani bola dentist ni kugus. Baba wange juma, kachiru ujuma, ujuma vijuma, alecha ijuma, zande. Kwa makina ni elaje mangaya kutoka pepa cha, kuta ayuko kwenye tika kisa ya Kiswahili. Mchuzi alikula mchuzi wa mchuzi. Je. Thank you.
Pepper Church. Tuko na mchezo. Poje tusuoneshe. Poje. Poje tusuoneshe. Poje. Kuna mtu anaenda kumkana Yesu. Ni kweli si kweli? Ni kweli au si kweli? Si kweli na acha tumsa kumwata moja mbele Yesu. Bili pende Yesu. Kampende Yesu. Ine penda Yesu. Kama penda Yesu. Sita penda Yesu. Mwana mwenye amekata hata kaenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Sisi kama wanasali tusikue watu wa kuamua mambo bila kumhusisha Yesu na barikiwe. Amen.
Joseph Barasa,
Nimefurahia siku ya leo kuungana na watoto pamoja na wakeni. Nasema Mungu aiduliwe maana yeye ndiye amefanya tumefika mahali hapa. Watoto shikeni neno la Mungu na liendelee mbele, mbarikiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Sisi watoto tunaongea Kiingereza kwa sababu sisi ni wanafunzi. Praise the Lord. Amen. Mko wasima? Ndio. Wacha wadogo waseme kwa Kiswahili, habari zenu? Ni watoto wa nani? Wa Mungu. La la toto la. Tuko hapo kweli? Eh? Sisi watoto wa Mungu tuko macho. Tuko? Macho. Sema tuko chonjo. Tuko. Praise the Lord. Amen. Mimi ni mwalimu wa Sunday kutoka Nguno Central. Beva Church kutoka Tongareni ya Kati. Mimi naitwa Janet Barasa, niko chini ya mchungaji Patrick Barasa. Bwana asifiwe. Amen. God is good all the time. All the time. God is good and that is better. Amen. Mimi nampenda Mungu kwa sababu yeye amekuwa mwaminifu. Kwa umbali amemtoa akamleta kwa hili kanisa. Bwana asifiwe. Namrudishia Mungu shukrani kwa sababu amekuwa mwaminifu. Kwa majina naitwa Matamtai na Barasa kwa hili kanisa chini ya Askofu Romano Barasa. Na ningali namuinua nani? Yesu. Hata watoto tumuinue nani? Yesu. Tuwe waaminifu kwa Yesu. Yesu anapenda nani? Watoto wadogo. Niposa akasema ya kwamba wacheni watoto wakuje wapi? Kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliye uzima afanye hivi. Asante sana. Kwa hivyo kwa majina ni Simon Peter kutoka katika kanisa la Soisambu Pefa nikiwa chini ya mchungaji Reverend Nosset. Mimi ni mwalimu kule. Mungu amejalia neema, amenipa uzima pamoja na nyinyi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Amen. Kwa hivyo Mungu amani awe kwa bariki na wainue. Barikiwe. Amen. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa hiyo nafasi. Naitwa Pastor Crispina Sengesa. Kanisa la Sekulu Pefa. Na pia ni Sunday School Director wa wilaya hii yetu ya Tongareni ya Kati. Tunashukuru Mungu kwa upande huu. Maana tulianza kupanga lakini Mungu ametimiza. Mungu amani awabariki pamoja nasi naye Regional Director wetu ambaye nataka nimkabidhi kipata sauti akasalimie. I'm Patrick Barasa. Ni mhubiri wa Pefa Tongareni hii ya Kati. Nahubiri kwa kanisa linaitwa Nguno Central. Nimeona hapa maajabu. Nashukuru Mungu kwa director na madirectors wengine hawa kwa mipangilio hii ambayo wamefanya ili walete watu wetu wa Imani Radio hapa. Nasema asante. Mungu awabariki sana tena tena. Na siku nyingine pia tupange na tuwe pamoja. Asante. Sawa, Mungu wa amani awabariki na watende wema. Amen. Amen.